Zaki, kwa mtizamo wako, zipi ishara za kwanza ambazo mtu akiona anajua huyu anaweza kuwa na tatizo la kiakili na anaweza kuwa amewaza au kufikiria kujitoa uhai? Kwanza kabisa, mtu ambaye anakuwa na hizo dalili anakuwa anaongelea sana ya mambo ya kujua bila kuwa na wasiwasi, anajitenga, anapoteza matumaini, anakuwa hajijali, aonyeshi upendo kwake mwenyewe. Huyu mtu anaonyesha kabisa hana tena interest na maisha yake. Ndio. Kwa mtu huyu anakuwa anaonekana kabisa hivi sasa tabia zake anazozionyesha zimebadilika ghafla, sio kama kawaida yake. Ghafla ana furaha, ghafla amesononeka. Ndio. Kwa mtizamo wako kama mtaalamu, wakati ambapo mtu ameonyesha dalili za kujitoa uhai, kitu cha kwanza ambacho watu wanapaswa kufanya ni nini wale walio karibu naye? Hatua ya kwanza ni kwanza kuwa naye karibu, alafu kumpeleka katika sehemu husika ili apate msaada stahiki, aidha kwa mwanasaikolojia au mtu yoyote ambaye anaweza kutoa mwongozo, aidha aliyomzidi umri, walimu kama hivyo alivyosema, alikazika na jamii kwa ujumla. Kuwa naye karibu mtu huyu ambaye ameshaonekana sasa hivi mtazamo wake wa kimaisha umebadilika, yale mambo ambayo alikuwa anayafurahia au anafanya kwa upendelevu sasa hivi hana tena huo mhemko wa furaha na hivyo vitu. Anaonekana sasa hivi hana hiyo hamu ya kuendelea kuishi, hivyo vitu havitaki tena. Takwimu zinaonyesha kwamba bara Afrika linaongoza kwa idadi ya watu ambao wanafikiria ama wameshawahi kufikiria kujitoa uhai. Ni sababu zipi zinapelekea watu wengi kufikia katika hali hiyo? Haya mambo ya afya akili katika jamii yetu ni mapya sana na wala hayana nafasi. Kwa hiyo mtu anapokumbwa na tatizo hili anaamini kabisa hili tatizo halitokwisha, sasa umefika mwisho wangu. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumwambia, hakuna mahali pa kwenda. Na wale wachache ambao wanaonekana wanaanza kuweweseka kwa nje wanakuwa wanasemwa vibaya, anapokelewa vibaya, mapokeo kwa jamii ni mabaya. Wenzetu wanaita kitu kinaitwa stigma. Kiko juu sana kwenye jamii yetu. Zaki, matibabu, gharama yake iko juu sana. Kwa nini matibabu haya yanakuwa ghali mno? Kumbuka haya mambo ni masuala ya kiakili na mambo yasiyoonekana. Alafu ili ni swala jipya kwenye jamii yetu. Kwa hiyo nguvu ni kubwa sana inatumika kwanza kujengea watu uelewa. Alafu wakishakielewa basi waanze kukitumia. Kwa hiyo kwa hizi hatua za awali gharama zinakuwa juu sana. Alafu inachukua muda kuweza kumchunguza mtu tabia zake anapobadilika mpaka kwenda kugundua hasa chanzo ni nini. Ingekuwa rahisi kama ingekuwa kama magonjwa mengine ya kimwili ambayo yanaonekana kwamba hiki ni kidonda kiko hapa, lakini haya ni masuala ya akili. Inahitaji kwanza mtu mwenyewe akubali au aridhie kuzungumzia undani wake, na wawepo watu ambao wako tayari kupokea haya mambo yake ya undani wake, kuelezea anavyojisikia kwa muda huo. Lakini jamii yetu inazuia hilo. Kwa hiyo unakuta hata unapojaribu kutoa hizi huduma jinsi ya kujiandaa na maandalizi yake, gharama zinakuwa kubwa sana. Pia wataalamu ni wachache sana kulingana na kutokuwepo kwa hiyo kwenye jamii yetu. Wataalamu ni wachache na sehemu ambazo zinatoa hizo huduma pia ni chache. Kwa hawa wachache ambao wapo wanakuwa na mzigo mkubwa wao peke yao, hivyo inawalazimu pia gharama kuwa kubwa. Umemsikia hapo, huyo ni mwanasaikolojia kama wewe, lakini naye pia amejipata ana mawazo ya kutaka kujitoa uhai. Sasa wakati ambapo wataalamu kama nyinyi wenye uelewa wanajikuta katika hali kama hiyo, vipi kuhusu watu wengine kule nje ambao hawana elimu kuhusu matatizo ya kiakili? Mimi kama mtu mwenye uelewa napoanza kujiona sasa, naanza kuchukia yale mambo nilikuwa nayapenda, nahisi kujitenga, sipendi tena kula, sijijali. Lazima sababu nafahamu nitagundua kabisa napoelekea nitapoteza maisha yangu. Kwa hiyo hatua ya kwanza, sababu nafahamu na nao uelewa nao, kwanza nitawataarifu watu wangu wa karibu, wale ambao wananipenda, ambao nashirikiana nao kwenye shughuli zangu za kila siku. Nitawataarifu juu ya hali yangu na yale mambo yote ambayo yananisibu, yanayonisumbua kwa muda huo ambao yanafanya mpaka nifikirie kutoa uhai wangu. Pili, nitaenda katika vyombo husika ama watu husika ambao wanaweza wakanipa msaada. Kwa ushauri na saa sahihi, kwa sababu kwa muda huo mimi pia ni mlengwa, mimi pia nakuwa ni mhanga, nakuwa siwezi kujisaidia, na mimi nakuwa sifiki pale ninapowashwa kwa kipindi hiko. Shirika la Afya Duniani WHO linasema wanaume wengi kuliko wanawake ndio wanaopitia hali hii ya kufikia kutaka kujitoa uhai. Kwa nini inakuwa hivyo?
wanaume ni viumbe ambao tunaonekana unyonge sio sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo hizi hali za kihisia zinapotukuta inatulazimu tuonyeshe unyonge wetu, ambavyo kwanza kwenye jamii yetu hatuna mali pa kupokelewa, tunapokuwa katika hali hiyo. Kwa hiyo wengi wanaamua wanasema kufa kiume, sababu ipo ndani ya asili yetu.